picha nyingine ukiachana na hiyo ni hapa. Hii hapa. Ya kutengeneza kuhudumia karatasi. Hii ni picha nini? Mti ambao upo kwenye kama milima fulani tunasema. Kama ukiangalia huo mlima una part. Ni maji yanatoka huko tunasema waterfalls, ndio? Ya, lakini kuna nyumba ambayo yani kuna jamaa ambaye yeye ameamua kukaa mbali sana kwenye nani huko kwenye milima, amejitengenezea tu hiyo sehemu. Kwao anavuka hapo kwenye kidaraja anatoka, pia akirudi anavuka na anarudi. Yani ametengenezea nyumba. Umeniambia kwamba hii picha ni ya waterfall. Mtu anakuepo kwa hapa anakaa, anakuja kwenye kidaraja. And then anakuja anarudi tena hivi. Bwana, hii idea alitoa nani ya kuchora picha mchoro huu? Hiyo idea ametoa mwalimu wangu. Ametoa mwalimu. Mwalimu, ulifikiria nini mpaka ukaja na kufikiria, ulifikiria nini mpaka ukaja kuchora kitu kama hichi? Wasanii wengi wapendi kuishi kwenye jamii ya mchanganyiko. Wasanii wengi wanapenda kujitenga ili kupata mawazo mazuri kikazi, kufanya kazi. Kwa hiyo kwa staili ya kukaa mbali kwenye milima huku unapata kufanya mawazo yako yafikirie vitu vingi pasipo bugu za ya kitu kingine. Huku unasikia milio ya ndege na maji yanaporomoka. Kwa hiyo kuna sauti fulani ambazo unazipata ambazo hazikudisturb wewe kwenye sanaa yako ya uchoraji au kwenye kuidea kudesign kitu. Nani ambaye wewe unaona anafanya kazi nzuri na zinakuvutia sana kwa hapa nchini Tanzania? Kwa wasanii wa Tanzania. Wasanii wa Tanzania. Mzee Tinga Tinga. Mzee Tinga Tinga. Hey. Kwa nini Mzee Tinga Tinga? Maana kuna kina Masudi Kipanya. Ile staili yake iko peke yake. Hao kina Masudi wote wanachora vitu ambavyo vinatambulika hata ukiwa umeiona picha. Lakini Tinga Tinga anapokucholea na kucholea tembo na miguu midogo, tumbo kubwa au twiga na shingo fupi, ana kubadilisha uhalisia wa kile kitu, kuongezea ladha nyingine kwenye ngozi. Mabaka ya boxi yeye anaweka mabaka ya duara. Kwa hiyo staili fulani ambayo ni tofauti na staili za wachoraji wengine. Tufanya sasa hivi hapa, amekuja rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ameomba umchoree picha ili aweze kuondoka nao akaiweke nyumbani kwake. Picha gani ambayo wewe unahisi utamchorea na ataipenda? Sababu usifanye sanaa uchoraji peke yake, nachonga pia. Ningeweza hata kumuonyesha sanaa ambayo naweza nikaichonga pia nikamkabidhi kama zawadi kwa ajili ya kwenda kupamba nyumbani. Ukiachana hii nyingine ambayo unahisi ukimpa pia ataipenda? Labda ni kumchora mwenyewe, lakini mchora mwenyewe itatumia muda tofauti na atakapokuja afu atake kuondoka nayo. Lakini kama ananipa muda na kata wiki, namalizia picha yake vizuri tu. Niliona kuna picha ya kama boti hivi na rangi ya Tanzania. Hii hapa hii. Ni hapa. Naam, kwani hauisi sanaa hii hataipenda? Ataipenda kwa sababu ni ameingia kwenye madaraka akiwa anaiongoza Tanzania. Kwa hiyo ni zawadi ambayo inaweza kaonyesha kwamba madaraka yake yanaanzia na boti hii na kuendelea kusafiri na yeye anaendelea kufaa vizuri katika nchi hii. Kwa hiyo pia hii ni sanaa ambayo inajumuisha uongozaji wake katika nchi, kwamba mtumbu wake uko salama bado. Ni sanaa ambayo unaweza kaichukua kwenda kuipamba. Hii pia ni ya kutumia karatasi, waya ya mbu. Waya wa mbu. Wa madirishani. Ukishatengeneza sculpture ya waya, unaifunga waya wavu wa mbu ule. Kwa ajili utakapoweka karatasi, inakuwa zinaishika kwenye zile tundu za waya za wavu. Naweza kutokea hapa hivi. Kwa hiyo tukifumua hii sanaa ndani mtu tunakutana na waya. Tunakutana na waya, mkutana na wavu wa mbu kwa hapa. Mtu amekwambia picha yote amekuja amekuletea umchoree. Baada ya hapo ameangalia ile picha, amesema bwana hii picha mbona kama vile umekosea, hujafanya kitu. Wewe bora hata hii kazi ya uchoraji tu achane nao na ufanye shughuli zingine. Mbona kama unaweza kumwambia nini? Kila mtu ana mawazo yake kwenye sanaa. Kwa hiyo kazi nilivyoifanya mimi kama yeye kuipenda, kwenda kumtafuta msanii mwingine akamcholea. Kama atapenda nirudie, nitairudia. Na unje kukutana na situation na hiyo issue kupoteza ya kuharibu kazi ya mtu. Unje kuharibu kazi ya mtu. Maana napenda niachiwe muda mrefu. Ili kama kuharibu nianze mwenyewe kujitafakari kwamba nimepatia au nimekosea. Muda mrefu waga unatumia muda gani pengine kuchora? Ili. Kimbili inakuwa ni picha au ni hizi sanaa zingine? Picha. Picha. Wiki mbili. Sababu nitachora
kwa koti ya kwanza, ndaiacha ikauke na nitaendelea kupata idea ya kuangalia picha yenye halisi na zile alama ambazo nitakiwa mimi nizihamishie kwenye. Ninapozidi kukaa kuiangalia picha ndio nitagundua kuna vitu gani vina miss kwenye picha yangu. Kwa hiyo nitaendelea kuviingizia. Lakini niambia ni viingiza wote kwa pamoja nitapotea. Sababu kwenye kuchora nitaanza labda nitachora sura yote kwa penseli. Nitaweka vivuli vyote vya penseli. Ila kwenye kuingiza rangi pale ndo unakuaga shughuli. Lazima uingize rangi ambayo inafanana na yeye mwenyewe na saini ambazo ziko kwenye macho, mdomo, pua. Sasa vile vitu huwezi kukumbuka, tunaingiza ndevu zote ziisha. Mwalimu wako amesema kwamba yeye akikutana na mtu ambaye amempa kazi na akaidharau hiyo kazi yake, yeye anasema tu ataheshimu tu mawazo yake. Na pia ameongeza zaidi kwa kusema kwamba hajakutana na situation hiyo kwa sababu anasema hajawahi kuharibu kazi ya mtu. Tunarudi kwa upande wako. Ukikutana na hali kama hiyo, wewe kama wewe mchoraji, utamwambia nini huyo mtu au pengine hali gani ambayo utakokuwa nayo kwa muda huo? Kwa kawaida binadamu unapokutana na situation kama hiyo, yani lazima utareact tofauti kwamba huyu jamaa ameonaje kazi yangu hao. Mimi mwenyewe nitareact, lakini kwa kutokana na ushauri wa master, mimi siwezi nikafanya jambo lolote la tofauti. Nitaacha kama ilivyo, sawa? Yeah, bwana, sawa. Sababu nilishawahi kupata kazi ya mtu alikuwa anahitaji picha yake Dar es Salaam. Mimi nikiwa huko akanitumia ile picha. Lakini yeye mwenyewe ndo aliselect picha ambayo haipo kwenye nani yake. Yaani ambayo anaipenda. Nikaichora ya kwanza na hiyo ya pili. Nilipomaliza, nilipomtumia akaniambia hii picha mimi nilikosea kukutumia. Sasa umeona kitu kama hicho inakuwa ngumu kwa basi poa, mimi nikaamua kumtumia zile picha zote mbili. Akanilipa hela ya picha moja. Umeona? Kwa vitu kama hivyo vinatokea, lakini sio kwa makusudio. Yaani hauwezi wewe kama wewe ukaharibu kazi. Kwa mfano unaweza ukatangaza kipindi afu ukaharibu. Crew yako itakuonaje? Itakuona huyu bwana mzingwaji. Rudia tena au vipi? Kitu kama hicho. Yeah. Tunarudi kwa upande wako. Mwanafunzi wako amekuita master. Ndio ni jina ambalo unalitumia pia. Jina la kisanii wananiita kichaka. Kichaka. Yaani kasema kichwa cha kazi. Ile mwanafunzi wako amekuita master. Kwa heshima zaidi. Ni vyeo tu. Ngoja tukuita. Kule ukijiangalia unajiona wewe ni master au uchoraji? Mimi ni kichwa jamaa wangu. Sio kwamba amekupakulia minyama. Ananiita kichaka. Kichaka kazi. Kichwa cha kazi. Mwenyewe unajikubali kama ni kichwa cha kazi. Nachola, nachonga, nafinyanga kwa karatasi, kwa udongo, na kutengeneza maumbo kwa waya. Na waya tupu. Haina kuchanganya na karatasi wala nini. Napiga muziki, nacheza gitaa, mpaka muziki ya ngoma. Kwani ni kichwa cha kazi. Rasta anafanya kazi nyingi sana. Nilikuwa naomba unicholee mchoro wa chap chap hapa hapa. Mimi pamoja na mtazamaji wa Kiduka TV ili aweze kuamini kama wewe kweli ni master au unajipakulia minyama. Nilikuwa naomba hapo unichulie picha chap chap ili hata mwenyewe mtazamaji wa Kiduka TV akiangalia na aweza kaamini kweli wewe ni master. Nilikuwa nishaichora. Kumbe hapa hapo tunafanya kipindi kuposha chora. Nilikuwa ndo naiandaa yani kwamba hii itakuwa zawadi ya watu wengine ambao watakuja kwenye kipindi kuja kuona sanaa yangu. Kwa mimi nakuhoji maswali, kumbe unachora hii picha? Mimi nachora picha. Hii picha ni ya mafumbo pia. Ina fumbo lipi? Hii ni zawadi ya kwenda kwa kampuni ya utangazaji inaitwa Kiduka. Kiduka TV. Kiduka TV. Voice of voiceless. Voice of voiceless. Yaani kwamba tunaenda hivyo voice na sauti. Ya sauti wasiokuwa na sauti. Kwa hiyo hii itakuwa kama ni zawadi ya kwenda kupamba studio. Bwana kwanza naomba kwanza muonyeshe kwanza mtazamaji aweze kuiona. Muone hiyo ni picha ya Kiduka TV. Hii picha ni ya Kiduka TV lakini ambayo iko kwenye mafumbo zaidi. Mafumbo zaidi. Kwamba sio lazima uione K iko wapi, TV iko wapi. Ni mchoro ambao ni ya ubunifu ya mafumbo pia. Na hii style uliotumia kuichora hapo ni style gani? Hii inaitwa uchafu style. Chafu style. Chafu chafu. Ndio inakuwa ni mmechanganya marangi. Ina mchanganyiko wa rangi na michoro ya kutiririka. Kwa hiyo hapo kwa kumsaidia mtazamaji wa Kiduka TV, Kiduka K iko wapi? TV iko wapi pengine au kwa sifahamu? K ni hapa hii. Hii hapa hii ni K. Paka hapa.
Kei ya mkia wa chini, mkia wa juu. Ndo kiduka, nasimama kama kiduka. TV, T hapa hii. Hii T, hapa pana V hapa. TV, kiduka. Mimi ngeuza. Ngeuza, kwa kwa ujumla wake tunasema kiduka, TV. Umetisha sana mjomba. Hii bwana hii shukrani sana. Hii bwana hii sisi tunaenda kuweka wallpaper. Hii ni picha yetu ya mwaka huu ndo tunafunga nao mwaka huu. Hii ndo picha yetu. Mimi naomba kwanza nishike. Kwenye frame. Okay. Bwana kameramani kwanza msogezee karibu mtazamaji wa Kiduka TV ili aweze kuiona kwamba tukisema Kiduka TV taifa kubwa kwamba tunamaanisha. Kwa hiyo mjomba ameamua kutupa zawadi hii ya Kiduka. Naam, yeye mda huu kwamba tulikuwa tunafanya kipindi yeye alikuwa anatushorea picha ya kifaru kama tulivyomuuliza pale awali. Hii ndio picha ya kifaru imekamilika. Na hiyo ishakamilika hiyo. Hebu muonyeshe na hii mtazamaji wa Kiduka aweze kuiona. Kifaru hiki. Kwamba hii ni picha ni ya mwanafunzi. Huyu hapa wewe kama mwalimu nikikupa umpe max mwanafunzi wako unampa max ngapi kupitia hii picha? Ni kwa sababu yuko kwenye style ambayo ninaipenda mimi. Inao chafuchafu. Inao ni chafuchafu. Chafuchafu style. Chafuchafu style. Wote leo umeamua nichafulie mweke chafuchafu style. Sini. Hiyo nampata mpaka 90 kwa sababu bado kaweka rangi nyeusi ikiwa nyingi ila bado ni nzuri. Kwa hiyo tunampa 90. Nampa 90. Kwa hiyo kama unaweza kujipa asilimia ngapi? Mimi sijipi asilimia kwa sababu. Jipi asilimia. Hawezi ukajijaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama mimi ukisema nikupe asilimia ngapi? Mimi sijajua. Lakini ni unyama pia. Picha nzuri. Kwenye mitandao ya kijamii tunakupata vipi? Unatumia jina gani? Mtu aweze kukupata na pengine akihitaji umchoree picha au mtengenezee sanamu anakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii? Instagram napatikana kama Emmanuel Rugaila. Napatikana kwa jina la Emmanuel Rugaila. Facebook Emmanuel Rugaila na Instagram Emmanuel Rugaila. Emmanuel Rugaila. Kwa namna kwa mawasiliano pengine iko namba za simu kupata vipi? Napatikana kwa namba ya teli 0789 41 93 13. Basi kwa upande wako hapa hapo tunakupata vipi katika mitandao ya kijamii na kwa namba za simu pia? Facebook ni po the art, Instagram ni the art po. Kwa namba za simu ni 0684440722. Kwa mimi hapa Instagram napatikana @bawili omari jr. Kwa namba zangu za simu utazipata hapo chini.